Kuilinda ndoto yako hadi itimie. Kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kufanya ili ndoto yako iweze kutimia. Yapo mambo baadhi ya kufanya yanayoweza kukuwezesha na kukusaidia kutimiza ndoto yako. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana namna gani wanaweza kufikia hatima ya kuweza kufanikisha ndoto zao. Jambo la kwanza kabisa la kufanya ili ndoto yako iweze kutimia ni kujua kujizuia. Ni kutambua namna ya kujizuia. Ili uweze kuitimiza ndoto yako, inakubidi uwe na uwezo wa kujizuia. Kuwa na uwezo wa kujizuia. Usiwe mtu wa kufanya mambo katika hali ya hisia. Hisia zisichukue nafasi kubwa sana ya wewe kufanya mambo ukashindwa kujizuia. Ukitaka kuwa mtu ambaye unaweza kuifikia ndoto yako, inakubidi uwe mtu mwenye uwezo wa kuweza kujizuia, kuwa na hali ya kujizuia. Lakini pia jambo la pili ni kujua kusema hapana. Watu wengi sana wamekuwa wakishindwa namna ya kuwa na maamuzi ya kuweza kusema hapana. Lakini pia jambo la tatu ni kuepuka dhambi. Ili ndoto yako iweze kutimia, ni lazima uwe mtu ambaye unajua kuepuka dhambi. Tukiangalia katika Biblia, yupo mtumishi wa Mungu ambaye aliweza kusimama imara na akaweza kuiepuka dhambi na akaweza kuitimiza ndoto yake, ambaye ni Yusufu. Yusufu aliweza kuikimbia dhambi pale aliposhawishiwa na mke wa Potifa aweze kufanya uzinzi, aweze kulala naye, lakini Yusufu alikimbia dhambi. Kwa hiyo mojawapo wa mambo ambayo yanaweza kusababisha kuitimiza ndoto yako, ni lazima uwe mtu mwenye uwezo wa kuweza kuiepuka dhambi. Na jambo la mwisho kabisa ni kuwa mvumilivu. Ili ndoto yako iweze kutimia, inakubidi uwe mvumilivu. Yusufu aliweza kupitia kipindi kigumu sana, aliweza kufungwa gerezani, akaweza kusauliwa kabisa, wakamsahau, lakini bado Yusufu aliendelea kuwa mvumilivu na hatimaye ndoto yake ilikuja kutimia na akaja kuwa mtu mkubwa. Hivyo ukitaka kuwa mtu mkubwa, ni lazima uwe mtu mwenye uvumilivu. Ukitaka kuishi heshima ya ndoto yako, ukitaka kuishi maisha ya ndoto yako unayoyaona kwa sasa, jaribu kuwa mtu mvumilivu. Haijalishi unapitia nyakati gani ngumu, haijalishi utapitia kipindi gani kigumu, lakini inakubidi uwe mtu mvumilivu. Ili ndoto yako iweze kutimia, ya kupasa uwe mtu mwenye uvumilivu mkuu. Ninaitwa Daniel Yusufu, ni mwalimu. Ninasema kuna cha kujifunza, tuzidi kujifunza.